kao tata. Tuna mwona majibu. Awe ya pata. Tata. Lambole elao tata. Bil. Eko. Na oi obose waingela ya yao kamkono kanafika kaewa kabisa. Vivinge vyanu vivi. Kabole bote. Bo wane. Yo. Tata na kwa. Na bo wane ma. Nene kana mzee. Unasumbula sana pressure. Na Vipi, unawaza nini zeta mbukumera kusumbu? Mbukumera kusumbu. Mbukumera manga ni mulengani. Mbukumera kumbukumera enji, nubani. Kweli tata, ni mulengani ya manga sana. Wane matia ule, yani ewe yake ati, kazi yake tuwe nikuafanya nikiuza mboga, samaki, niki anaipiga, zile kisi ataipiga, anapatia nani badugu yake, kabukichwa na mie ndo niliuza angu mboga. Sasa longe lusuku, bibi nini kula, enge ane ndalonga si antitaka longa ete bibio. Na shinti kama yenye tolo anji bika na nako ombeta makano chika yenye mu ana wa mpaka hivi ndo nakuwa na mshinda na kwa na muwaza sana mama lingali mana usema itu veni ta kwa mbona vile leo mbwe leo ta Upite mlango akili hapo tupatane. Sawa tata. Wamwana bole bulati ni kugonjwa gani ndio uliona? Mna pleasure yenge ona tinda pleasure nuno wale watoko ile kushiba boku mata tani kiolo hichi. Tansho tansho. Ndio mboka wao mbona ni wale shitom. Lumba kaya mbele. Ni ile ane sawa ni bini moja. Yaani chenga na nyama bini. Itola bikombe ntoro ya kampoti. Walala itola bikombe vitano lakini bino jimo jela taratini 15 tu na ine na hawa. Asante amanga sana tata. Asante amanga kabisa. Ndebele ni tima lia imuwe kwa kwa eno malia malia. Nde na ungila wetolo vikako. Ona bo wano kama wola elfu ikana. Ole batu elfu maoma nati. I malia, iyo malia eno. Ongu wana ande nike kamata madawa. Ndo ugarimu karimu. Tata hii mwene opuwe. Mwene mwene uvi chumbe mwene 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 Babu, mimi mjukuu mule bambaka bamboma ben oto ye aina no ngana wanze towa makuta towa makuta chile na ato ni lwala to bona binyinyi bin che na ato mimi mjukuu mtoto wako mlanga yo iyo be ndo mie baba wa o mai de bwala malo uma de buso ngambele wa o ma ntulo wa ne wa o ma i de buso ngambele bi mwachi filo no wenu bala mwato chimina mwato chikalo bichako i iyo rojo mule bile yomboka tuko sawa kabisa na wa o makabisa obe inde na lela obe longo abu ima ine kino kabisa usha ni pita pero anke ile ni ola teleko bana adabu to tango ocho ita longine sho olo obe abe nyu ban yo ndo kawaida babu sasa ulitoka si ugani no bichako mie no bichako no bichako nilitoka eko nitoka eko kesho nitoka eko kesho no bichako no na leo ndo nilikuya hapa ba nipatie dawa juu na gonjwa kondi ilikuwa ananisumbua sana ndio nilikuwa banipatie dawa na hivi jana nitaondoka nitarudia jana babu na wewe hiyo ndio kuongea gani ulikuja kesho ndio nitarudia jana ngombe ana sawa kwa ndio nova nje ushi mwa ushi liko lijeine usha kwa kunikorije wewe bizna la
No, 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 basi ni same babu mako baba ya kwa kina kutanyilisha eh hey, babu shimombe cha bibi bibi babu shimwe cha ine kabisa bibi eh hey, babu shimwe cha ine manga sana wao ndi mbola bibi yo shimwe cho korije ine bile sasa babu kwani wanakupatia dawa za mingi eh hey, dawa chino watu wa mbola mimi ni mosola ano emolo yelo emwekolo ano ange molo yelo emwekolo emolo yelo emwekolo emolo yelo emwekolo sasa babu kwa kufupisha mbona na zikuna zote mara moja tu. I'm going to go to the house. Sukazi huko leo chobe ola. Allah.